Kanye West baada ya kufanya show yake kubwa ambayo ilikuwa ina creativity kubwa na ilikuwa na mapato makubwa ambayo aliyaingiza, sasa akapata deal la kufanya show nyingine hivi karibuni na deal hilo likawa limevunjwa. Sasa hii show ambayo aliifanya mara ya kwanza ambayo alifanya Sophie Stadium, alifanya kwa siku 2 ambayo amefanya mwezi huu Aprili 2026. Hii show inakadiriwa kuingiza mapato makubwa katika show zote za hip hop ambazo zimewahi kufanyika hapa duniani, ambapo show hizi zilifanyika kwa siku 2 jumla na kuingiza dola 33 kwa pamoja. Licha ya kuwa na historia kubwa hivyo, lakini hajavunja rekodi ya dunia nzima kwa muziki wote kwa ujumla, bali kwenye hip hop peke yake. Tunafahamu msanii Taylor Swift kutoka Marekani pia amewahi kuvunja rekodi hiyo, ambayo yeye ndo anashikilia rekodi ya dunia kwa kuingiza jumla ya dola bilioni 2 kwa show ambazo alizifanya kwa muda mchache tu ambao alifanya. Kwenye show hii ambayo alifanya Sophie Stadium, kulikuwa na baadhi ya wasanii ambao walijoin hapo. Alikuwepo Travis Scott na wakaperform nyimbo ambayo wamefanya pamoja kwenye album ya Bully ambayo Kanye West ameiachia hivi karibuni. Nyimbo hiyo inaitwa Father na ndio nyimbo ambayo inaongoza hivi sasa. Pia akaperform nyimbo ya Fame ambayo watu wengi wanaikubali. Wasanii wengine waliokuwepo, alikuwepo Ryan Hill na pamoja na CeeLo Green. Sasa hii show bwana ilikuwa ni show kubwa. Ukiangalia ile stage ilikuwa iko katika muundo wa tufe, yani iko katika muundo wa dunia, ambayo ni creativity kubwa sana ambayo alifanya Kanye West kwa mwezi huu hapa 2026 alifanya Kanye West katika mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2026. Mchongo mwingine ambao aliupata Kanye West ni kufanya Wireless Festival ambayo ilitakiwa kufanyika London, Uingereza, lakini show hii ikawa imeahirishwa bwana kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo, na sababu hizi zilikuwa kiserikali na zingine zikawa kitamasha kwa ujumla. Unafahamu siku ya jana Kanye West bwana amezuiwa kuingia katika nchi ya Uingereza, na sababu ambazo zinasemekana kwamba Kanye West amekuwa akiwaponda sana Wayahudi ambao wanakaa Uingereza, na baadhi ya vitu ambavyo vilisemekana kwamba waziri mkuu wa Uingereza baada ya kupata taarifa hizo, ambaye anaitwa Keir Starmer, alisema kwamba hakupendezwa na kitu hiko Kanye West kuwa headliner wa hii festival, na ikasababisha hii show iweze kuvunjwa na akaondolewa visa yake ya kuingia katika nchi hiyo ya Uingereza. Kitu kingine ambacho kinasemekana ambacho kimemfanya yeye azuiwe kuingia Uingereza ni kauli zake za chuki dhidi ya Wayahudi. Pia show hiyo ikabidi iahirishwe baada ya Kanye West kunyimwa visa sasa ya kuingia Uingereza. Waandaaji wa show ile wakaamua kuahirisha ile show ili kuweza kuepukana na vitu vingine, maana Kanye West sasa ana madai ya kuwa na chuki na Wayahudi ambao wanaishi Uingereza. Pia hata waziri mkuu hajakubaliana na hilo swala, kwa hiyo wakaamua kuiahirisha hii show, maana kana kwamba wangeendelea wangekuwa wanaungana na Kanye West kwa matendo ambayo anayafanya. Sasa kumekuwa na mlolongo wa matukio kwa Kanye West na Uingereza ambao yamekuwa yakitokea huko way back mpaka hivi sasa, ambao yamemfanya hivi sasa kuzuiwa kuingia katika nchi ya Uingereza. Tangu mwaka 2022 Kanye West amekuwa na kauli za utata, amekuwa na mambo akiyafanya yakiwa na utata katika nchi ya Uingereza. Moja ya kitu ambacho amekifanya Kanye West ni kauli yake moja ambayo aliwahi kuizungumza, ambayo ilikuwa inasema kwamba I'm going DEFCON 3 on Jewish people. Hii kauli bwana ukifuatilia kuichunguza, hii DEFCON hapa alibadilisha, hii DEFCON 3 alibadilisha, ambao maana yake ni DEFCON 3. Hii DEFCON 3 ni kauli ambayo huwa inatumiwa na jeshi la Marekani, ambayo inamaanisha kwamba jeshi lipo tayari kwa ajili ya kupigana vita, yani tayari wako na force defensive, ambayo sasa hii kauli ambayo alibadilisha yeye akasema kwamba I'm going DEFCON 3 on Jewish people, ambayo ikimaanisha kwamba hapa sasa Kanye West yupo ni nembo ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ni ya kawaida tu, haina kitu chochote, lakini baada ya Adolf Hitler kuingia kwenye uongozi akaichukua ile nembo na kuifanya kama nembo ambayo itawakilisha uongozi wake. Sasa Disemba 2022 baada ya mahojiano yale ambayo aliyafanya na chombo kile cha habari, alichukua hii nembo na kuipost katika ukurasa wake wa X ambao ulikuwa ni Twitter zamani, na akaunganisha na nembo ya Mfalme Daudi ambayo inawawakilisha Wayahudi. Kwa hiyo hichi kitu ambacho alikifanya kuunganisha nembo ya Adolf Hitler pamoja na nembo ya Wayahudi ambao ni watu wanaoishi Uingereza, ikafanya yeye aonekane kama vile anawakashifu ule uongozi, na yani kama vile anaonyesha unafiki fulani hivi, na kauli hiyo na kuposti picha hiyo kilimfanya yeye hata pia kufungiwa ukurasa wake wa X. Kitu cha 4 ambacho alikifanya hivi karibuni ni kwenye hii album yake ya Bully. Tunafahamu kwamba ameachia album
album hii na inafanya vizuri, akiwa ameshirikisha wasanii kadhaa wakubwa barani na akiwa amewashirikisha wasanii kadhaa kutoka Marekani. Sasa kwenye hii album ya Bully kuna nyimbo ambayo inasemekana haijatoka lakini ilikuwa tayari imeshaandaliwa, na za chini kutoka ripoti za TMZ na XXL inasema kwamba hii album ya Bully kulikuwa na nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Hail Hitler, ambayo ni chorus yake ilikuwa inaimba Hail Hitler. Sasa hii Hail Hitler ni salamu ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi cha uongozi wa Adolf Hitler. Hii salamu ilikuwa inamaanisha kwamba ushindi kwa Hitler au salamu kwa Hitler, ilikuwa inatumika pale ambapo wakienda kwenye mazoezi ya kivita au wakienda kwenye vita au wakiwa wanamsalimia Adolf Hitler. Sasa kauli hii ambayo aliitumia kwenye nyimbo yake hii ya Hail Hitler, ambayo hakuitoa kwenye album yake ya Bully, lakini alikuwa ameshaiandaa albamu hii ya Bully ambayo imetoka hivi karibuni. Sasa Hail Hitler, hii kauli imemfanya pia aingie kwenye hiki kizaazaa cha kuzuiwa kuingia katika nchi ya Uingereza. Sasa hayo ni mambo ambayo yamemfanya Kanye West kuzuia katika nchi ya Uingereza na hata kuzuiwa kufanya hii show, na alikuwa tayari ameshakuwa ni headliner wa hii show na alikuwa anaenda kuvunja rekodi kiukubwa, maana tunafahamu hivi karibuni amefanya hii show na imetake over dunia nzima, hata bara la Ulaya zima wote wameshangazwa na ubunifu wa show yake. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kuona mambo makubwa katika hii show ambayo angeenda kuifanya hivi sasa. Na hayo ndio bwana yaliyomfanya Kanye West kuzuiwa, na hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento. Hii hapa ni Kawabe Media, nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini.